Kata. Unaye ule. Leo atajulikana yeye Msukuma na mimi Mpemba kutoka Chake Chake. Ili roba ili wallahi mimi namuua. Huyu mamangu mzazi. Zainati budariki Allahumma filah ana fi janna. Uko ulipo Allah kupunguzia adhabu za kaburi. Ni umakweli. Mimi swali. La sivyo niachia dija yangu. Nakuwa de. La sivyo niachia dija yangu. Mama, ndakufanyia kitu ambacho hujakufanyia wewe. Nikuta nimelewa wewe. Bila kulewa mimi wewe leo yani wewe ungeishia hapa. Sasa wewe leo umeniotea lakini kesho nitakutafuta au kesho kuta muda wote ule kwa wakati wangu mwafaka. Wewe si unasema Mpemba, mimi Ngosha. Kwenda kumwambia Simba maneno yote. Kwamba mimi nimekwambia mimi wewe malaya. Etio, Hadija ana magaga, anachana kitandalua, Hadija ana magaga, ukimwangalia miguuni kwake miguu kiingiza 200 inaingia miguu yangu mimi ATM. Sasa ndo nikwambie kwa taarifa yako kile chandarua chako kile nilichokuchania siku ile kile. Nilichana kwa makusudi. Wewe utanitumiaje mimi usinilipe langu? Kwa taarifa yako sikupendi wewe, napenda pesa zako. Umesikia Nakwambia wewe ushakuwa zilipendwa kwanza. Nisikize nikwambie. Katika wawili wapenda nao lazima kutoka kuna mdudu mtu. Na mdudu mtu mwenyewe ndo wewe. Hala? Ndio. Somie. Ndo wewe mwanaume. Somie. Ufanyi kazi zako, kazi umbea, kupata nyumba hii, kupata nyumba hii, kuja. Kuna mapenzi mji huu. Upo. Mapenzi yako pesa. Hadija. Kumbuka kwamba mimi pesa zangu ndio zimekufanya wewe ukaenda Dubai, ukaenda India, South Africa. Mpaka sasa hivi unaongea Kihindi. Ukika kidogo na hii. Kamne hii. Unipeleke India hiyo vipi? Eti mojiko sebacha, kuchikuchi hai hosiko twinko nini wewe? Na ingekuwa na uwezo kunyang'anya hicho Kihindi, niko kunyang'anya uonge kizaa mchako kama Kimakonde. Shatangaza ndoa, naoa na mchumba. Mshenga nishamwandaa, pesa nishaziandaa. Hadi kote. Nimekuja kukuwekea boni. Shida yangu 10,000 tu. Mjomba, naliona kabisa koti ni nzuri kweli. Koti la marembo babu yangu. Umelisi? Naliona ni nzuri. Ila sasa mjomba, hizi ng'ombe unazoziona nimeshusha usiku. Hivi sasa bado sijauza hata moja. Sasa nitapokugea wewe hela nitaipata wapi mjomba? Aso kwanza mjomba, naomba kwanza nikwambie kitu kimoja. Mjomba, unaniuzi kitu kimoja. Kwa nini kwanza yule mwanamke unamtangazia mbovu? Yupi huyo tena mjomba? Yule mwanamke wako unamtangazia mbovu kwamba ni malaya, kicheche, yeye ni mtu wa kutoka tu nje ovyo. Unajua mjomba, kama mtu atasikia habari hizo yeye mwenyewe itakuwaje unafikiri? Kama mtu amekuacha, wa nini kumng'ang'ania? Wewe mwanamume kabisa, inakuaje uwe na wivu na wakati sisi wanaume tumeumbwa kuwa na roho ngumu? Mtu kama umemwacha, umwache tu, lakini sio tena unaanza kumfatafata na kumtangazia mbovu. Hiyo inakuwa sio vizuri mjomba. Mjomba mimi kumtangazia mbovu mimi. Bali jamii bado nampenda. Hasa mjomba, hamna kitu kilichoniuzi kama yule mwenzio unakwenda mnavurugana ndani ya matope, mnagongana, mnapigana, yani kama imekuwa vita tena. Mimi unakuja kunichanganya sana. Natetea haki yangu hadi mimi nampenda naye ananipenda. Hakutaki sababu anajua kabisa wewe mwanamume gani au kwa msumari wako unakutu wewe. Huko nakokwenda tutashikana mashati muda si mrefu. Sio, kwa sababu inawezekana wewe ukawa na kibamia au sisi Wasukuma tunaita kikonkoloko. Wewe una kikonkoloko. Weka exim. Hapa siji mimi. Utakuja mjomba. Mimi na kikonkoloko. Wewe ukiwa na kikonkoloko mwanamke hakutaki. Hiyo imeniuma sana. Hata Mungu mwenyewe anasikia sasa hivi. Kwamba wewe umenikosea mimi. Na mimi siji hapa. Sina ndugu kama wewe. Na ng'ombe zako. Sababu mimi nina ng'ombe, utataka hata ng'ombe ya shughuli wewe. Hata kama niko na shughuli nitachukua kwa jirani. Kwa mimi sasa hivi nina huu mwezi wa pili si wa tatu. Mke wangu alikuwa ananizingua kidogo kunichanganya, nikamwambia rudi nyumbani. Sasa hivi naishi na wanangu, nipo na ng'ombe zangu. Sina haja tena ya kuanza kumwambia malaya au huyu mtu anafanya vitu vingine nje. Sitaki kabisa, sababu naheshimu roho yetu wanaume. Wanaume ni watu wa kuvumilia miaka yote tu.